Vipi mpenzi mtazamaji, natumai umzima na bueri wa afya. Karibu katika story za 254. Katika kaunti ya Kericho, polisi wameshika pombe haramu, yani illicit brew, baada ya kunasa lita kadhaa za Changaa na Busaa, ili kuzuia wananchi kukunywa pombe haramu inayoweza kudhuru afya yao. Polisi wamekariri hiyo operesheni ya kumaliza pombe haramu itaendelea. Nikiripotia story za 254, ni mimi Doris Mutwa. Vipi mpenzi mtazamaji, natumai umzima na bueri wa afya. Karibu katika story za 254. Katika kaunti ya Kericho, polisi wameshika pombe haramu, yani illicit brew, baada ya kunasa lita kadhaa za Changaa na Busaa, ili kuzuia wananchi kukunywa pombe haramu inayoweza kudhuru afya yao. Polisi wamekariri hiyo operesheni ya kumaliza pombe haramu itaendelea. Nikiripotia story za 254, ni mimi Doris Mutwa.